Hello, leo naenda kuseti game crash the problem. First of all, thank you for 5k plus subscribers. Tu change language kwanza iwe Kiingereza ili tuweze kuelewana. Utaenda utaweka kama nilivyoingia hapo. Utaenda idioma, utaweka English. English hiyo hapo, hiyo hapa English. Then in system setting, utaingia again kwenye settings hapo. Utatafuta system setting hapa chini, system setting hapa kwenye system hapa. Chengi hapo utashuka chini, utatafuta sehemu ilipoandika fast memory, find where they light fast memory. Hapo you will disable that. Utatoa hiyo tick hapo. This is the only way to save that one. Utatoa tick hapo. Ukisha toa hiyo tiki, manake nakuwa tumesha solve ilo tatizo. Sasa utaenda, uta go back. Then utaudisha language ya kingi, ya language ya Hispanol. Maa ndo language ya kuplay ya game. Utaudisha hapo kama tunavyofanya. Utashusha, utatafuta Castellano Hispana. Hiyo hapo. Utaiweka, utafungua game lako, unaweza ukalani game flash bila crash yoyote. Thank you for watching.